Karibu kwenye session yako ya basketball 255 na leo ni siku nyingine tena tukiwa tunaangalia another superstar. Ni moja kati ya power forward wakali kabisa ndani ya nchi. Nadhani umeweza kumuona, anaitwa Jackson Brown. Kwenye mitandao anafahamika kama Jackie Polo. Ni bonge la power forward ndani ya Tanzania. Na kazi yake nadhani umeweza kushuhudia hapo, angalia jinsi anavyowafuta watu hapo juu. Yeye ni naweza tukamuita ni kama ndege kule kwenye hewa, ndo eneo lake la yeye kujidai, na hicho kimeweza kutokea kwa muda sasa. Nakumbuka miaka mitatu iliyopita kwenye playoffs za RBA, Baraka Sadiki alipata injury kwenye timu ya JKT, so Jackie Polo alikuwa inabidi afanye dominance ndani ya game mbili alizokuwa amecheza, au game zile za RBA ambazo zilichezwa kwenye zile playoffs ambazo wao walishiriki. Ali average rebounds 25 na points 31. Hiyo ni performance ya juu sana, sema kwa sababu Tanzania huwa to keep records ni rahisi sana kupuuzia. Huyo ni Jackie Polo, ni moja kati ya outstanding defender katika timu ya JKT na pia katika timu ya taifa. Ukiachia mbali timu ya Dream Team, ni mchezaji mzuri sana na ni muhimu sana katika taifa. Ana 6-7 feet. Mara nyingi akienda kwenye mashindano ya kimataifa inabidi ya switch role yake, atoke katika kucheza power forward kwenda kucheza kama small forward. Na hii ni transition ambayo mpaka sasa hivi bado anapambana nayo, na hisi itafika muda Jackie ataanza kucheza katika small forward vizuri zaidi ili kuweza kuisaidia timu ya taifa na timu ya JKT kwenye mashindano ya kimataifa. Asante sana, ulikuwa nami Eli kutoka Basketball 255. Tutakuwa pamoja tena kesho. Adios. Enjoy your moment.